sisi kama retail department tumejipanga kuwahudumia wateja wetu kwa huduma fananishi kutoka kwenye matawi yetu yote Tanzania. Nikiwa na maana ya kwamba huduma utakayoipata ukiwa kwenye tawi letu la Tunduma ni sawa sawa na huduma utakayoipata kwenye tawi letu la Ilala, ama tawi letu la Sinza, ama tawi letu la Mbeya ukiwa Bank of Africa. Mnapokuwa na maoni na mnatamani kutupatia ili tuweze kutoa huduma bora zaidi, basi msisite kutufahamisha kwa kupitia toll free namba ambayo ni 0800 78 11 22. Kwenye eneo la miamala unatupigia kwa namba 0782 26 20 43. Unaweza pia kutuandikia kwa kupitia barua pepe ambayo ni info@boatanzania.com. Ni washukuru sana wafanyakazi wenzangu. Performance ya bank mwaka huu tumefanya vizuri sana. Amana zimeweza kukua kwa 20%, na maanisha kabisa trust ya wateja wetu ni kubwa. Mwezi Septemba mwaka jana 7% ilikuwa karibia 7%, lakini sasa tupo kwenye 4.5%. Tunawashukuru sana pia bodi yetu ya wakurugenzi chini ya uongozi wa Nehemaya Mchechu kwa uongozi wao madhubuti, lakini pia kwa support ambao wameendelea kuitoa. Tuwashukuru pia benki kuu kwa miongozo yao mbalimbali na kwa support ambao wameendelea kutupa. Sisi kama Bank of Africa, madhumuni yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa one stop center. Pale mteja anapofikiria huduma yoyote ya kifedha, basi afikirie Bank of Africa.